Janga la corona limeathiri sekta nyingi tu humu nchini na kusababisha baadhi ya watu kuhama kutoka mijini hadi maeneo ya mashambani. Je, unaitwaje na mtazamo wako ni upi kuhusu swala hilo? Mimi kwa majina naitwa Eric Wangila, na msimamo wangu kwa hili janga la corona, watu kuhama kutoka mijini kwenda mashambani ni ile hali ya kukosa kifedha, pia kazi hakuna, pia rendi ndio hiyo inaitisha. Chakula watoto maybe ni wengi, so ina hao watoto wanahitaji kula kila wakati na hauna chakula. So vitu kama hizo pia zinachangia sana watu kutoka mjini kwenda mashambani. Ukweli ni kwamba mambo yamebadilika na uchumi imekuwa mbaya, maisha imekuwa mbaya, vibarua watu wanaendelea kufungiwa vibarua. Pesa sasa imekuwa ni changamoto. Hata kwa sasa ninapoongea hivi kwa sasa tunaweza, kwa upande mwingine tunashukuru Rais kwa ile hali amesema amefungulia watu kutembea. Kwa sababu maisha yanapokuwa magumu, inasemekana kwamba east or west home is best. Maisha yanapokuwa magumu, watu wanakimbilia nyumbani. Hata mbali naishi kwa sasa kwa plot ambapo naishi, watu wote wengi wameenda nyumbani. Kisa na maana ni changamoto za rent. Mwezi unapoisha, wenye nyumba wataki kujua mambo ya kibarua ni nini ama nini, unaambiwa tu lipa kama hauna unafungiwa nyumba. So wanapoongea kwa sasa, watu wengi wamekimbia wameenda nyumbani. Na hata mahali tunakaa kwa sasa vibarua pia zimekuwa ni haba. So si kupenda kwa watu, maisha yamekuwa magumu yenyewe. Hakuna kazi. Kuna wale wanatoka Nairobi saa hizi, kuna dada yangu alikuwa Nairobi. Inafika masaa anakuambia hata kama ni shilingi 50 nitumie nijisaidie nayo. Masaa yangu hana kazi, mimi niko kwa nyumba. Hata kuna wakati nimefungua nyumba. Mama yangu pia kafungua nyumba huko, tumechanga. Vile tunaongea hivi wako kwa njia wanarudi. Ukiangalia mambo ya usafiri na haswa vile ambavyo rais ameamuru ya kwamba lockdown itolewe pale Nairobi, najua kwamba watu wengi watakuja sehemu hii. So ambapo itatuathiri sana watu ambao tuko kule mashambani, ambapo hatujazoea hiyo maisha ya ugonjwa huu ambao upo sahi wa corona. Je, ndugu naitwaje na maoni yako ni yapi kuhusu kusafiri kutoka mjini hadi mashambani? Okay, mimi naitwa Baha. Mzee, nimeona yenyewe ni heri watu wasafiri kutoka mjini waelekee reserve, sababu zee yenyewe maisha mjini imekuwa magumu sana. Ni heri uende kule reserve juu reserve uni chakula, ununui maji. So mzee, hata mimi kesho mimi nasafiri kutoka mjini naenda reserve kesho. Ya, nimeona tu maisha ya mjini, juu hata mjini saizi hakuna ajira, tunahangaika sisi vijana hakuna job. So nimeona tu better niende ushago, at least naona maisha itakuwa fiti huko. Asante sana. Basi hayo tu ni baadhi ya maoni kutoka kwenye juu akaunti ya Uasin Gishu kuhusu swala zima la watu kusafiri kutoka mijini hadi mashambani. Kwako naitwa Gabriel Kudaka.